ya Setimau All Stars. Anakabiliana mzima mzima na Setimau FC. Mechi ya dabi, mechi ambayo kusema kweli haijaonekana katika ulimwengu wa soka. Anapita kule mzima mzima wa Fula, anaona yule mpira, anasema tupende nake mstarabu junior. Akanapiga wapi? Inua juu kwa juu kule. Kisha kinaisha kwa koko. Agogo na yule mpira kagani mwanja anakata kata kata binafsi Setimau All Stars. Na wewe chini ukana samaje kachezwa visivyo. Patia! Wote. Hey. Anapata kadi ya njano hapa. Ongeza. Kadi ya ngapi? Dakika ya 7 sekunde 22 hapa. Hapo ndio lango la mwezi hadi sasa. Timu ya Setimau All Stars 0. Alkadhalika Setimau FC hawajapata kitu. Sikiza mpira kabu ile. Sikiza mpira kabu. Dito. Kwa sawa. Dito nani? Chicho anamwambia songani mbele. Waamuzi wangu mimi ni kuua chinja kabisa. Piga kuda! Zamra gani hapa kisho kinaita? Mbona msalabu anakataka nakata hapa? Ba? Bado upatari. Tia kiza kule. Kisha, kisha, tia pale. Nakwani offside kama sijakosea. Nakwambia anashambulia kama nyuki. Timu hii ya Setimau All Stars. Mbona nakupelea jezi ya kijani kibichi juu chini? Ilhali timu hii ya Setimau FC nakupelea jezi nyekundu. Kaptura nyeupe. Soksa manyonginyo kipenda kule kila mtu anasafi hapa. Nikapita kasi nzuri hapa. Anakata kata kata hapa ngolo kante. Anawekwa shiri rufana samaje. Kabu ile. Akwambia siku zote mganga ana wakati wa kuoga. Mganga ana muda wa kuoga. Anakia mtu anasema ngolo kante. Badisha mtabeni kule juka juka kule lunga. Olunga. Kama na kufuwa kile hapa. Olunga. Wapi. Namna gani hapa. Namna gani. Uchana nisingi hapa. Namna gani. Bado. Bado. Fana msarabu ndo shatari. Tito na ule bila Tito. Chena ukota oi. Tito. Nirika. Nirika. Balisha mtabendi kule wapi. Tito nume vera. Mubila mwana. Kwa zima hawa. Wambia timu ya Setimau. Wanalo kila sababu ya kutabasamu. Wane wanavo pelekwa. Kama basikeli ya kuibwa. Kia msuma mzuma kule. Balisha mtabendi. Nirika kule lakini wapi. Tuka mtifana msarabu. Ndo shatari pale. Kwa ke kolokate. Kolokate pila kusha toka ile. Kwa mpira kurushwa. Nakwambia kama haujajunga nasi hapa ndipo unajunga nasi kwa kwamba uwanja tanuzi uwanja wa Liberty Stadium mjini Mlolongo hadi sasa timu ya Setimau All Stars 0 akadhalika Setimau FC hawajapata kitu. Badisha mtabendi hapa. Sija mzima mzima hapa. Charles. Charles na ule mpira. Charles. Badisha mtabendi. Wacha mtu waya. Weka chini kwa sababu. Oh, cheza mbali mzuri bwana. Tunga kitu bwana. Anaweka chini rifari anasema ni kabu ile. Siku zote fahali wawili akae zizi moja. Itabidi mmoja hapa ajiachilie. Haya. Ukiwa na Juma nasi ujiachileo Jambo. Dakika zimechanika 12 tu. Nafuta dakika 12. Jesi namba 8 nyuma mpira. Ukuta wa binadamu. Ufara anambia ukuta binadamu. Kwa kipa kipanga ukuta na sema sasa. Kwa nini hivi? Jamaini kambi kuna bichi leo. Kungi ya wakuma na nani? Nani jogo wa mjini? Haya. Post. Liga kule! Kito kina hecha hapa. Atari kule! Atari ya nondosha nani hapa. Masha mtabendi hapa. Bosi. Bosi na ule mpira. Papa, otieno? Otieno na ule mpira. Otieno na ule mpira. Brand. Masha kule kwa kadevu. Kadevu. Kalevu na ule mpira, poka agogo tena. Agogo barisha mtabendi hapa. Piga chiri chiri kule kuna vila otieno, Brian. Otieno Brian na ule mpira, otieno Brian. Shikile kina hita hapa. Otieno Brian, otieno Brian. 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 Otieno Brian, otieno Arajo. Omega Jam. Arajo.